Kwa tayari niane kwa mkono. Tuungane pamoja. Sasa kwa hivyo sasa mimi nataka tukimaliza kuunganisha hawa viongozi wenu. Mheshimiwa Mnyesi huyu ni rafiki yangu, tumekuwa naye kwa bunge kwa muda mrefu zaidi. Sasa baadaye sasa iko katika serikali kama waziri ambaye anaangalia mambo ya mafuta. Anafanya kazi muhimu sana. Tena mtu ambaye ana ujuzi mingi zaidi. Jamaa huyu ni kijana yangu, mtoto yangu na rafiki yangu. Na yeye amesimama imara kabisa. Wakati wale walikuwa na yumba yumba. Akina Lodepe. Anaangalia pande hii na pande hii, anaonekana amechanganyika. Huyu jamaa amesimama imara. Na ndio sababu wakati ile ambayo inanoka alianza kutereza, kwanza nikamwambia yeye umetereza, lakini kutereza sio kuanguka. Umetereza tena ya pili. Tatani kambia bwana wewe kaa kando. Kwenda tafuta pumzi kidogo. Nikamwambia Jeremia shika usukani. Na amefanya kazi muhimu sana kwa chama. Sio tu hapa Turkana, na hata nje ya Turkana. Kwa hivyo hawa watu wawili ni watu ambao wanajua kufanya kazi. Mimi nataka tukao nao pamoja. Governor atakuwa tu mtu mmoja kati yao, kama sivyo? Na mimi nitakaa na yao. Lakini mbele yenu hapa nataka wasalimiane pamoja mbele ya mimi hapa. Fanya handshake. Ndio hapa. Sawa sawa. Karibu. Sawa sawa. Asanteni sana. Basi waziri mkuu, niombe sote tusimame. Wema, uvue kofia yako kwa heshima ya taifa. Tupate wimbo wa taifa utakaoashiria mwisho.